Kankanga kakaka duduka bae nimetoka kunawa mikono sai na feel castle queen amevaa tie your line tie tote ni tie juna joje ge si mnapenda vitu nono nono kama rono na chuma zenyu ziko isolation. Corona imefanya mpaka bole kakansuliwa. Thank God niko na zangu mbili kwa suruali. Nimepoteza hadi title yangu indeed ya kwa kitombi. Jukafi inanichezea piki ponki. Landlord wangu ameanza kunifungia keja kila siku juu ya kodi. Leo si amelala nje ya Nairobi. Demu wangu anakuru sahi kuingia Nairobi ngori. Tanirudi kwangu ninyonge. Si pona ni free, si naza nyongali chini ya tree, si monkey sahi meni tea. Wali tu promise, before elections, tufuate nyuki tukule asali. Asali ilisha sisi tunakula mishale, kwa nisi ni wakale, wakale yani, si wende wakale. Mademo ananijua kaa rungu kaa, but sahi, itabidi amwambia rungu bye. Si mnajua mahitmen wa Kenya ni GSU na watu mia ni me and you. Nakaa una feel hizi line si kali uma pilipili ama usuke zako kwa kichwa unaniangalia na uja sanitize kwani akili unatumia kurembesha kichwa.